support for charging Mr. McKenzie and all his collaborators, including those who helped him, opened a formal inquiry on one of the religious organizations also based here in Malindi. And already we are getting crucial leads to dig graves and dispose bodies who have been murdered. It is possible to charge them the crime of genocide. And I nilisema last year mwezi wa tano, kila mmoja aliyehusika dhidi ya New Life, Mungu atakuja kwako binafsi mmoja mmoja. Na ninarudia, naanza ibada kesho kuelekea next week, kabla sijaenda Tanzania wiki hiyo nyingine. Kila mmoja aliyehusika dhidi ya mwanangu wa kiroho, Mungu atakuja kwako binafsi, wewe binafsi, mmoja baada mwingine. Say yes, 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 yes. Hata ukisikia natumana kunguni, nadhani nitaachisha kunguni kazi kidogo, nitume hata kunguru siafu ni wazuri. Ukiwachoma na moto wanatawanyika, wanakula upande ule mwingine, na wanatembeanga kwa safari ile wakukule, na hakuna picha ya hospitali itajulikana siafu hiyo imeingiaje kwa mwili wako. Wanakukula wewe ndio unasikia. This matter for the state is a battle of lawyers from the state. We have Mr. Peter Kipro from the prosecution. Mr. Jami Mira. Present. Mr. Victor Mule. For now, Mr. Witte also will join us. But those present is Peter Kipro and Jami Mira. For the victims,